Hebu tena, naitwa Motoka hapa. Leo tutaenda kuangazia ni jinsi gani unaweza kutengeneza kitu kizuri kama hiki photo manipulation kwa kutumia chungwa, alafu chungwa ukali manipulate hadi kufikia level hizi. Ni jinsi gani inakuwa, fuatana nami hadi mwisho wa hii tutorial. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, usisahau kusubscribe ili kuzidi kupata video zangu notification ninapo upload video zangu mpya kwenye YouTube channel yangu. Basi twende tukaanze moja kwa moja. Ukishafungua Photoshop, njoo drag picha yako ambayo unatamani kuja kuzitumia. Kwangu mimi nitaanza na hii wooden, nitakuja drag, nitaweka. Nikishaiweka wooden kama hii nitakuja resize, nitashika shift, resize kama hivyo. Nikisha resize nitapiga okay. Nitapunguza size kama hivi, nitazoom. Alafu nitachagua hiki kitu. Nitakuja rectangular mark 2. Nikishachagua rectangular mark 2 nitapiga hadi hayo maeneo kama hivyo. Nikishapiga hadi hayo maeneo nitakuja hadi layer mask. Sasa mimi nataka nibaki na cha chini. Itakuwaje? Nitashika control alafu nitapiga I ku inverse layer mask. Nikisha inverse kama hivyo, nitakachokuja kukifanya nitakuja hadi layer nyingine. Nitakuja drag hii layer kwenye material yangu, nitakuja hadi kama hivyo. Nitakachokifanya hapa nitakuja resize kama hivi, nitapata kitu ambacho nilizamiria kukipata. Hii hapa ikiwa imekaa nyuma, alafu hii hapa imekaa mbele, nitakachokuja kukifanya nitashika hii hapa right click, nitakuja kwenye blending option. Kwenye blending option, nitakuja hii hapa, nikisha click hivi, nitakuja kwenye filter, then kwenye filter nitakuja kwenye blur. Nitatafuta hapa blur gallery, blur, alafu nitachagua Gaussian blur kama hivi. Nikishachagua Gaussian blur kama hivyo, nitapunguza kidogo a little bit kama hivyo, nitaongeza tena kidogo. Mimi nataka ififie kabisa. Ififie. Yes. Ikishafifia kama hivyo, nitakuja tena kwenye ile yangu, nitapiga control T kuiona, alafu nitakuja nitatransform kidogo, nitashika shift tena, nitatransform maana kuna maeneo ambayo hii green imeonekana sana. Kisha click kama hivyo, utaona sasa kitu nilichokipata. Kwa vile nimepata hicho, nitarudi hapa kwenye wooden. Nikisharudi kwenye wooden hapa, nitakuja click kwenye layer mask, alafu hapa nitamake sure kuna black. Yes, alafu nitakuja click kwenye B brush, nitakuja nitaipunguza size. Nikishapunguza size hadi maeneo haya hapa hivi, hapo inatosha. Nitakuja nitajaribu, control Z. Nitakuja nitaweka white hivi, alafu nitakuja control Z, nitakuja nitapunguza hiyo opacity, tafikia kwenye 7. Alafu ikishafikia kwenye 7, nitakuja nitajaribu kufuta haya maeneo. Nikishapata kwenye hicho maeneo, nitakuja tena nitainvest sasa kama hivi kwenye hiyo level, alafu nitakuja click sasa kupata hiki kitu. Kuongeza at least effect ionekana, niongeze mara 2 yake, ili nisitumie muda mwingi sana kwenye kufuta. Lengo ni kuja kupata kitu ambacho kitakuwa realistic na kila ambacho sisi tunatamani kukitengeneza. Yes, nitakuja nitaadi kitu kama hiki. Nitaadi against things like this.
unavyoweza kuhakikisha unapata kitu ambacho mtazamaji akiangalia doubt zinakuwa chache. Yes, kwangu mimi hapo nimelizika. Kwa hiyo nitakuja nitaizoom kama hivi. Nitakachokuja kukifanya sasa hapa, nitashika hii layer na hii layer kwa hold shift, alafu nitapiga control G ku group. Nikisha group kama hivyo, nitakachokuja kukifanya, nitachukua hii picha yangu ya chungwa, nitakuja insert kama hivi. Nikisha insert resize to a little bit kama hivi. Nikisha resize kwa kiwango hiki hapa, kwangu hicho ni kizuri, nitapiga control OK. Nikishapiga control OK, tayari iko kwenye smart object. Nitakachokifanya nita right click, alafu nita select pixel kurahisisha kazi. Alafu nitakachokuja kukifanya nita zoom. Alafu nitakuja kwenye selection hapa. Nikisha kuja kwenye hii selection nitashika art kuminus hiki kieneo. Kwa hiyo nitafaitisha kwa hapa hivi taratibu. Fanya kwa umakini kwa kadri unavyoweza kuhakikisha tu unapata matokeo mazuri. Kwa nitafuatishia hivi. Yes, takuwa na minus. Kwa hiyo hapa pia nitakuja hapa, tasema hiki kieneo sasa nikitoe, itakuwa hivyo. Alafu nikija hapa pia itabidi nishike art kuja kukiondoa hiki pia selection yake. Nitapiga OK, nitashika tena art. Isifuatisha tu process, ni kwamba hivi imestaki view selected, nitakuja nitazoom inside, nitashika art tena, nitapita hapa katikati hapa. Nitapita hivi, nitaondoa, nitashika tena hiki hapa nitaondoa. Nitashika hiki hapa tena, art, nitakuja sasa nitazunguka kwenye hiki, nitakiondoa. Sasa nikishaondoa kama hivyo, hicho kijani nimekitoa, nitakuja tena click kwenye hii button, nitashika art ili kuminus, alafu nitakuja nitaondoa tena hiki kipati. Nikishaondoa kama hivi, nitakachokuja kufanya nitashika control J ku duplicate. Kwa hiyo nikisha duplicate utaona nimeduplicate tu hiki kitu cha juu. Kwa hiyo nitakachokifanya kwenye hiki cha juu, mimi nitakuja kwenye normal layer, nitakuja kwenye kitu kinaitwa screen. Nikishaweka kwenye screen, nitakuja tena kwenye image, alafu nitakuja kwenye adjustment. Kwenye adjustment nitachagua kitu kinaitwa okay, nikija huku nitachagua kwenye adjustment, nitakuja kwenye kitu kinaitwa, nitachoose desaturate. Nikishachagua desaturate kama hivyo, desaturate, nitarudi kwenye image tena, nitakuja kwenye hapa chini, nitakuja kwenye adjustment, alafu nitachoose kitu kinaitwa level. Nikija kwenye level, mimi nitakachokifanya nitafanya ku adjust hivi buttons, tapeleka kulia kama hivi ili nipate kitu transparent. Najaribu kuslide kama hivi ili nipate kitu kama hiki. Kwa hiyo nikishapata kama hiki, mimi kwangu nimelizika. Nitakachokifanya nitakuja nitawasha hii layer. Nikishawasha hii layer, nitakuja kwenye hii layer yangu ya juu, nitafanya kitu select pixel, alafu nitakuja kwenye hii layer yangu ya chini, nitawaadi layer mask. Nikisha add layer mask, kwa hiyo imemask kile cha juu, mimi nitakachofanya nitapiga control I kuinverse mask, alafu then nitapata kitu kama hiki. Nikishapata kitu kama hiki, nitakuja kwenye file. Nikija kwenye file hapa, nitakuja kwenye kitu kinaitwa press embedded. Nikija kwenye press embedded, nitachagua orange, na nikishachagua orange nitapiga hicho kipicha changu. Then hapa nitashika shift, nita resize kama kawaida. Nikisha resize kama kawaida hivi, nita resize kama kawaida hivi. Nikishamaliza kuresize hivi, njoo ushike art, alafu fanya
kitu kama hiki. Ukishashika art, make sure unaishusha kwa chini. Shika tena art, make sure inakaa kitu kama hivyo. Ikishakaa kama hivyo, njoo tu uresize tena kwa kushika control shift. Shika control shift, resize kama hivyo. Njoo uzoom tena ili uone vizuri. Ukisha zoom vizuri, njoo kwenye, kisha zoom vizuri kama hivi, njoo kwenye hiki hapa, alafu sogeza adjust upate kitu kizuri. And from here tashika tena art. Wow, nitapata kitu kama hicho. Kwa nikishapata kitu kama hicho, mimi nitapiga control okay. Nitakachokifanya kwenye hiki, nitakuja nitapiga control T kutransform. Nikishapiga control transform, nitakuja kwenye kubofya hapa juu. Alafu nikishapata kitu kama hicho, nitakuja nitaadjust hizi kona zangu ili ile yangu ije iguse kwa hapa juu, kwa hapa chini. Yes, ije iguse kwa hapa chini. Fanya tu kwa umakini na taratibu kuhakikisha unapata matokeo ambayo unatamani kuja kuyapata. Wow, kwangu hapo ni genuine, nitapiga control okay. Nitakachokifanya tena, nitarudi sasa kwenye hapa layer yangu hii kwa juu yake, alafu nitakuja tena kwenye file, nitachoose kitu kinaitwa press and embed. Alafu press and embed nitachagua kaka tree orange, nitakuja nitaka insert kama hivi. Kwa hiyo hapa nitakuja pia nitaresize kwa ukubwa huu, alafu nitakuja nitakashusha kuja hapa katikati. Zoom ili kaonekane vizuri. Nikisha zoom utakuwa unakaona kama hivi kamejishikiza mahali hapo. Kwa hiyo hapa nitakuja nitashika shift kama vile nakaongeza ukubwa, alafu nitapiga okay. Nikishapiga okay, nitakurudi hapa hivi, nitakuja insert new layer, alafu nitakuja kwenye brush. Nikishashika kwenye brush, nitapiga tick mara 2 hivi, mara 3. Lengo langu ni kuweka kivuli. Nikishapata hicho, nitakuja nitashika hivi, nitashusha kwa chini hivi, and then nitakuja nitaka drag kwa hadi kivuli kama hivyo. Nikisha hadi kivuli kama hivyo okay, kwangu hiyo imekuwa nzuri. Ikishakuwa nzuri hivyo, nitapiga hii hapa, nitachagua hizi layer zangu zote hizi, alafu nitakuja nitapiga control G ku group. Nikisha group, nita double click kama hivi. Hii nitasema nitaita tu chungwa. Nikishaita chungwa, hii ya kwangu hii na name kama backgrounds. Nikisha name kama background, tayari nimepata kitu kama hiki. Lakini kwenye chungwa kuna kitu kimoja nimekisahau. Nitakuja nitafungua chungwa kama hivi. Hapa kwa chini yake inabidi tuje pia tu add kivuli. Nita insert new layer, nitakuja nitaklik B ku activate brush. Alafu hii brush yangu nitakuja nita add hivi. Opacity yangu nitakuja nitaweka 63. Alafu nitapiga mara 2, mara 3, mara 4. Alafu nikisha click mara 4, nitakuja hii hapa nita click hivi. Alafu hii hapa nitaipeleka hivi, nitaivuta kidogo hivi kuja kupata kitu kizuri. Kwa hiyo tayari hapa nimeweka kakivuli kakivuli kaonekane kama hivyo. Yes, vizuri. Kwa hiyo from here nitakachokuja kukifanya tena, nitarudi kwenye material yangu, nitakuja drag hii glass, nitakuja pia nita import kama hivi. Nikisha import kama hivi, nitakuja nita resize kwa kushika shift, alafu na hizo kona nita resize hadi kwa kiwango hicho hapo. Then nitakachokifanya baada ya kufanya hivyo, nitakuja nitashika hiki kivuli kwa kushika alt, nitakuja nitabeba hiki kivuli tena pia nikiweke hapa kwa grass. Nikisha kiweka hapa kwa grass, mimi nitakachokuja kufanya nita reduce opacity kwa kiasi kikubwa. Yes, nitatumia hizi arrows kuongeza, kuvuta juu au chini. Alafu hata hii pia ninakuja ninapunguza opacity kidogo. Yes, kama hivyo. Nikishapata unaona kitu kama hiki. Kwa nitakachokifanya nitakuja nitapiga hii hapa. Tayari ni glass, alafu hii ni chungwa langu. Nikishapiga chungwa kama hivi nimeselect,
nina uwezo sasa wa kulisize kidogo kama hivi. Nikilisize ninakuja ninaweka mahali hapo. Kishaweka hapo, nitakachokuja kifanya nitakuja nitaadi kitext kidogo. Nitasema delicious. Nikasema delicious. Alafu zeni nitakuja nitaklik white color. Nikisha click white color nitazoom kama hivi. Nikisha zoom nitaongeza ukubwa kidogo hivi. Nitapiga okay. Nikisha piga okay kama hivi, nitakuja nitaiduplicate kwa kushika alt, alafu nita drag nita drop kwa chini, nitaandika orange juice, delicious orange juice. Nitakuja pia nitaimaki kama hivi, color nitakuja nita change into this color. Kisha piga hivyo, nitakuja kwenye blending option kama hivi. Nitakuja kwenye blending option, nikisha piga kwenye blending option nita add ka brave kama hivyo. Nikisha add brave, then nitakuja kwenye size nitakapunguza, sio kawe 10 tena, kawe hadi hapo, nitapigia okay. Yes, kuja kufikia hapo nitaishusha chini kidogo, delicious juice, alafu hii hapa delicious orange juice. Yes, hadi kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho, na hiyo ndio design. Na kama umeona kuna kitu umejifunza, umegain kwenye tutorial, basi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kuzidi kufuatilia hii channel kwa ujuzi na maarifa mbalimbali kuhusiana na graphic design. Tukutane kwa wakati mwingine. Ninaitwa Motoka.